Leo hii nitakufundisha njia rahisi ya kufanya njia rahisi ya kubaka vitu vyako, yaani hata kama ukipoteza kompyuta yako hivyo vitu vitabaki kwako. Kwa mfano mi na muda mwingi sana na nishaikuwa na kompyuta kama tatu hizi miaka hapa karibuni zilizopita, lakini kompyuta zangu zote ukiangalia hapa zipo. Vitu vyangu vyote nilikuwa na backup. Kwa mfano kama hapa hivi ni vitu ambavyo vilikuwa kwenye kompyuta yangu ya zamani Samsung. Hivi ni vitu ambavyo nilikuwa navyo kwenye Lightbook. Hivi ni kwenye Dynabook. Kwa hiyo vitu vyangu vyote mara nyingi vinakuwepo. Huwa natumia nini ku backup? Cha kwanza ni application naiona inaitwa Drive. Alafu pia mi huwa natumia application nyingine inaitwa OneDrive. Sasa OneDrive hii ndio ile ambayo tunaikuta kabisa kwenye Windows. Hii ni ya Microsoft. Sawa. Kwa hiyo cha kwanza ili utumie hii OneDrive kwenye kompyuta yako, mara nyingi sana hapa tunaongelea kompyuta ambazo ni itakuwa vizuri kuanzia Windows 10 na kuendelea. Sawa. Unachotakiwa kufanya ni uwe na Microsoft account. Kwa mfano mimi ni Microsoft account yangu ambayo ndo nimelogin kabisa kwenye Windows, ndo inapatikana kwenye Windows kabisa. Sawa, ndo hii hapa. Sawa, sasa hii ni Windows 11 inayotolea tutorial, lakini process za kuseti hivi vitu zinakuwa zinafanana mara nyingi hata kwa Windows 10. Sawa, Windows 10 ukifungua screen yake tu hapa, sawa, unakuta hapa pembeni kuna neno limeandikwa OneDrive. Hii sehemu kuna neno limeandikwa OneDrive. Hata kama sio hapa, unaweza ukaenda tu kwenye File Explorer. Kienda kwenye File Explorer somewhere huku pembeni utaona nembo ya OneDrive. Sawa, kwa kuifungua tu hii OneDrive, sawa, kama hujasign in, itakupa option ya kusign in. Sawa, na file lolote lile ambalo utakuwa ukiweka hapa kwenye OneDrive, file lolote lile ukilitupia tu kwenye OneDrive litaonekana lipo huko. Kwa mfano kama unavyoona mi ya mafile ndo sehemu hii ambavyo yanaapia. Unaona kama yalivyo hapa, ndo sehemu hii ambavyo yanaapia. Sawa, uzuri wa OneDrive ina kitu kimoja anakiita personal vault. Kwa mfano hapa pia unaweza kuweka mafaili ambayo kuyafungua yanahitaji mpaka labda SMS au utumiwe email ndo ikupe access. Kwa hiyo kama una vitu vya siri sana unaweza kutumia hii vault, lakini kwa kawaida tu vile vitu vya kawaida vingine unavirushia tu hapa. Kwa hiyo let's say kama labda una picha, sawa, ni simple tu, labda una picha mpya, say una kadude kokote, icon whatever. Sawa, unachofanya ni kukirushia tu hapa, una kidrag and drop hivi. Sawa, kidrag and drop hivi kinaenda kinakuwa OneDrive, kinaenda kwenye OneDrive. Na kifika kwenye OneDrive, kuna hii button hapa ina change kuonesha kwamba kimekuwa synced, yani hicho tayari kimeenda kwenye OneDrive. Na tukiscroll sana hapa somewhere, hichi kitu kinaitwa OneDash utakikuta hapa somewhere. Ukirefresh utakikuta kipo kwenye hii listi tayari, maana kisha kwa backup. Sawa, mimi ni icon yangu kwa nitairudisha hapa nilipoitoa. Sawa, kwa hiyo OneDrive ni ya kwanza. Sasa hii ya pili, ndo amazing sana. Hii ya pili ni Drive, Google Drive. Hii ni simple kuipata, ukaandika tu Drive. Hiyo ndo address yake, au ukiandika ukisearch Drive Google atakuletea details zake nyingi, inafanyaje kazi. Sawa, lakini cha msingi ni kwenda kwenye Drive, tovuti kama hii. Ukifika hii sehemu inakupa action, inakupa sehemu ya kudownload. Sawa, naona hii sehemu ya download hapa. Kwa unaenda sehemu ya download, uta download application ya Google Drive. Sasa mimi nayo, kwa wewe ambaye una download hapa. Kisha download sasa, utakuja uifungue, utainstall. Kwa hiyo utaidouble click somewhere hapa. Unaona? Utaidouble click somewhere, utainstall. Ukisha install itakuwa kama hivi. Sawa, kama mimi hapa kwangu ilipo hapa sasa hivi. Unaona? Hii ndio OneDrive yenyewe. Sawa. Sasa hii
Uzuri wa hii pia inakuwa ni kama faili fulani hivi, yaani kwa mfano inakuwa ni kama ka USB fulani. Unaona hapa inakuwa pia hapa inakuwa ni kama ka USB. Kwa hiyo ni kama vile unavyotupa vitu kwenye USB, ndio jinsi ambavyo utakuwa unaweka vitu kwenye Google Drive. Kwa hiyo kwa mfano mimi hapa nakuwa na access na kompyuta zangu za nyuma pia, kwa sababu hii My Drive ndo kompyuta ambayo nayo sasa hivi. Hii ni Pro Book. Sawa. Kwa kama nataka nihifadhi kitu kutokea kwenye hii Pro Book, takiweka hapa hapa. Sawa. Takiweka hapa hapa. Unaona? Lakini lakini kwa mfano kama nataka ku access tena vitu kutoka kwenye kompyuta zangu nyingine, sawa, tazifungua kwa hapa hapa pia. Kwa hiyo hii pia inaweza kuwa ni njia rahisi, kwa mfano kama unataka tu kutuma picha kwenye kompyuta zako zote na uwe na access nazo zote, unaviweka hapa. Sawa. Na uzuri wa hii program ni kwamba hivi vitu havipotei. Sawa, havipotei. Sasa kwa Google Drive wenyewe anakupa GB 15. Sawa, GB 15. Kwa hiyo kwa mtu tu ambaye anatunza document tu, labda vyeti, unaona, WES na CV na vitu vingine vile vidogo vidogo, picha za kawaida, GB 15 ni kama vile inatosha. Kama unaona haitoshi, unaweza kuwa unalipia. Kuna fee wanachaji kila mwezi, wanakuongezea. Lakini Microsoft yenyewe wanakupa GB 5 kama unavyoona hapa. Hizi ni GB 5. Kwa mimi hapa nimeshatumia almost karibia 3.5. Sasa nimetumia almost 3.5. Kwa hiyo zinanisaidia kwa kweli. Kwa hiyo kama una vitu vya muhimu kwenye PC yako, na kushauri ufanye hivi pia. Hizi program ni nzuri sana, zinasaidia. Bye.